Ndugu maafisa, askari na wananchi, pia katika kuhakikisha ustawi wa maafisa na maaskari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 imefanya mambo mengi mazuri kwa chuo cha mafunzo. Kati ya vikosi vitano vya idara maalum za SMZ ni kikosi cha mafunzo peke yake ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amekijengea majengo ya afisi za makao makuu kwa Unguja pale Kilimani. Katibu mkuu alizungumza hapa, pana jengo la G+4 na kule Wete Pemba limejengwa jengo la kisasa la G+2. Hongereni sana Mheshimiwa Kamanda. Aidha, tuelewe pia kwa mwaka huu wa fedha kuna ujenzi wa nyumba 9 za maafisa na askari zinajengwa Hanyegwa Mchana, ambazo katika maadhimisho haya ya miaka 62 zimewekewa jiwe la msingi. Vile vile kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa gereza kubwa la kisasa linajengwa pale Hanyegwa Mchana. Mbali na shughuli za kiujenzi, lakini maafisa wa askari wengi wameweza kupandishwa vyeo katika kipindi hichi cha awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hivyo basi, nitoe wito kwenu kuendelea kumpa nguvu Mheshimiwa Rais ili aweze kutekeleza mengi zaidi kwenye kikosi hiki na cha chuo cha mafunzo cha Zanzibar kwa ujumla. Aidha, katika kuhakikisha huduma ya kurekebisha tabia, serikali kupitia miradi yake ya maendeleo imekuwa ikitoa msaada mkubwa wa kifedha kwa chuo cha mafunzo kwa lengo la kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa majengo ya ofisi pamoja na mahanga kwa lengo la kuweka mazingira bora kwa watendaji ili kuweza kutoa huduma bora kwa wanafunzi. Ndugu maafisa, askari pamoja na wananchi, serikali inaridhishwa sana na juhudi mbalimbali zinazofanywa katika idara za SMZ, idara maalum za SMZ. Mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nchi yetu inadumisha amani, utulivu na mshikamano, kwani bila amani hakuna maendeleo. Maafisa, askari na wananchi kwa ujumla, ujenzi huu wa anga umefikia hatua nzuri, na ndio maana leo tumekusanyika hapa kuwekewa jiwe la msingi. Ni vyema uongozi wa chuo cha mafunzo ukazidisha kasi ya ujenzi ili liweze kumalizika kwa haraka na liweze kutoa huduma zilizokusudiwa kwa maafisa na askari wa kambi hii ya Bumbwini ambao kwa muda mrefu wanapata usumbufu wa kuja na kurudi mjini na maeneo mengine. Aidha, nitoe ushauri kwamba umefika wakati kwa vikosi vyetu vipange na kujenga mahanga ya ghorofa, kwani nyumba za ghorofa zinadumu muda mrefu na zinadhibiti matumizi bora ya ardhi. Mradi huu wa ujenzi wa hanga kwa ajili ya maaskari wa chuo cha mafunzo hapa Bumbwini ulianza rasmi tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 na unategemewa kumalizika mwezi wa Juni mwaka 2026. Ujenzi wa hanga hili utakuwa na ukubwa wa urefu wa mita 43 na upana wa mita 12 sawa na kilomita za mraba 516. Hanga hili litakapokamilika litakuwa na vyumba 20 na vyoo 8 pamoja na kumbi 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa ujenzi wa hanga ni mwendelezo wa miradi ya kuwajengea mazingira bora wapiganaji wa chuo cha mafunzo, ambapo kukamilika kwake kutapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto ya makazi kwa wapiganaji wa kambi hii ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu kutokana na uhaba wa makazi. Hivyo basi, hanga hili litanufaisha askari 80 ambao wataweza kulala na kufanya kazi na kufanya makazi yao hapa Bumbwini. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama halisi ya ujenzi wa hanga hili ni shilingi za Kitanzania milioni 360,972,000
994 ambazo zinatokana na bajeti kuu ya serikali kupitia Tume ya Mipango. Fedha za maendeleo zinasimamiwa na Tume ya Mipango Zanzibar. Hadi kufikia hatua hii ya uwekaji wa jiwe la msingi, jumla ya shilingi milioni 280 zimeshapatikana na kutumiwa, kiasi ikiwa ni sawa na asilimia 78 ya bajeti iliyopangwa. Aidha, ujenzi wa anga hili umefikia asilimia 85 ya kukamilika kwake. 9 Januari 2026, idara ya chuo cha mafunzo inaendelea kudhihirisha kwa vitendo namna gani serikali yetu ya awamu ya 8 inavyoleta maendeleo makubwa kwa wananchi wote wa Zanzibar. Hii ni historia nyingine ambayo chuo cha mafunzo kinaweka kwa kujenga hanga kwa ajili ya matumizi ya wapiganaji wake ili kuwapunguzia changamoto ya makazi. Mheshimiwa mgeni rasmi na waalikwa wote, kwa kawaida maafisa na wapiganaji wa chuo cha mafunzo wanapaswa kuishi karibu na maeneo yao ya kazi kwa lengo la kuongeza ulinzi na usalama hata baada ya masaa ya kawaida ya kazi au katika siku za mapumziko ama ikitokea dharura yoyote. Hivyo ujenzi huu si tu kwamba unaweka mazingira bora ya makazi kwa wapiganaji wetu, lakini pia utaimarisha utendaji wa kazi zetu, hasa ikizingatiwa kwamba chuo cha mafunzo tuna wajibu wa kurekebisha tabia kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi na waalikwa wote, sisi maafisa na wapiganaji wa chuo cha mafunzo tunayo furaha sana leo hii kwa sababu kuu mbili. Kwanza, jengo hili lililopo mbele yetu tumelijenga kwa mikono yetu sisi wenyewe. Hii itabaki kuwa kumbukumbu na alama kubwa kwa vizazi vijavyo. Lakini jambo la pili, mradi huu wa ujenzi wa hanga hili umegharamiwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa asilimia 100. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, muonekano wa hanga hili ni kazi bora sana iliyofanywa na wanakandarasi wazalendo na mafundi mahiri wa chuo cha mafunzo. Kimsingi, nguvu kazi inayotumika katika ujenzi huu kuanzia mafundi hadi vibarua ni wapiganaji na wanafunzi wetu kutoka chuo cha mafunzo. Jambo hili linaonyesha ukomavu wa kikosi chetu katika masuala ya ujenzi na usimamizi wa miradi